Rwanda na Rwanda na Kongo vyote vinachangana vinakuwa bimoe. Aushangale kabisa. Rwanda na Kongo kabisa buozi huko ni hatari. Mashamba inaingia mumai huko ingali mu Kongo. Bale watu wiko apita ni wa Kongo. Una pale kwele mai iko napita, maana kile kilima inaingia nyo Muruzizi. Kisha maji kajitafutia wewe peke nje. Wewe. Sina kwa maji litafuta. Vraiment alerte. Rwanda na Congo vinabanana. Kilima Rwanda inaanguka, inafunga Ruzizi. Batu wananza vuka. Unaona? Ayo kuanguka, niko saa matope ile na yeye wanani pa. Batu wananza vuka, hakuna tena mai. Inakuwa vimoya kabisa mai. Unaruka unavukia Rwanda direct. Unavuka kidogo Rwanda. Mai iko napita njoo sasa chini ya udongo. Kilima yote kashukia Muruzizi.